mbaya huko. Rudi zinaenda kati kipiki. Update. Otongo. Rada. Sasa. Ndaka kupatia pa instructions. Utanipigia simu, ndio? Nikwambie Osongo, niambie mic wako. Kuna huu niambie. Kuna vitu zinanichanganya hapa. Nikwambie, unaona kuna vitu niambie, kuna vitu zinanichanganya hapa ama nikuulize kitu mic wako. Mtu akitaka akikuwa na shida ya kura, ataenda IBC ama America? Hebu sema hivyo. Mic wako. Kuna kitu inanisumbua. Mtu akiwa na shida ya kura, anaenda IBC ama America? Maikwako, alo maikwako, kuna kitu inanisumbua hapa. Nini Osongo, ni kusema ujibiwe? Mtu akiwa na shida ya kura, anaenda IBC ama, unajua ulikuwa unasema IBC uking'ang'ana. IBC ama America. Mimi nipaka hapo kwanza nisikie kama unasema hiyo. Sawa. Uko ready? Na wewe. Twende. Aromike wako. Kuna kitu inanisumbua hapa. Watu wakiwa na shida ya kura, wanaenda IBC ama America? IBC. Mtu akuwa na shida ya IBC, tuanzie tu hapo, sawa? Mtu akuwa na shida ya kura, ataenda tuanzie chini. Umeshika sasa vizuri? Wanafaa kwenda IEBC. Kwa nini wengine wanaenda America? IEBC. Yes. America inafaa isaidie Ukraine. Sio wana siasa. Kwani wao ni wanamke? Hey. Ndio mic wako. Iko sawa?